Hivi Eric Omondi anatumwa na Illuminati na Rachel naye anabaki kuombea nchi. Ili ndio umefanya maandamano ya Eric Omondi yanafeli. Mwanangu maandamano ya Eric Omondi amefeli mwanangu. Welcome back again and this is Bob Shakula Show. We are here na niko hapa na habari za kuhamasisha na pia za kuelimisha jamii. Leo tuko hapa na msanii kutoka Uganda. Ningependa atueleze kwa kina nini hiki ambacho tunasikia, lakini kabla ya hapo, kama uja subscribe, kindly angalia hapo kando, take your time. Press the subscribe button na usubscribe. Jogoa na wika pale, ni Easter inakaribia. Natafuta watoto wake Yesu wa Tongaren. Tutakuwa nao hapa tena. Ila kabla ya hapo, let's get to hear it from this guy. This Ugandan artist, Lavi Davi. Kama mmekuwa mkimfuatilia, mnamjua kwa kina. Karibu sana ndugu yangu. Nashukuru. Naam, nimekutafuta sana. Ndio mimi hapa hivi mpaka sweta sijavaa, ndio huyu mimi hapa hivi. Naam, mchepuko bro. Tangu tukue kwa mazishi yake Jeff, ufukuo wake Jeff Mwadhe. Yeah. Tulionana kidogo tena tumeweza kuonana. Bwana Yesu asifiwe, si ndio? Asifiwe. Unajua sisi bro, mimi ni Muislamu. So sisi tunasema Allah. Haina noma. Kuna hili swala ambalo limetokea la Eric Omondi kwenda kwa streets kuzua vurugu. Baada ya hapo anaenda koti. Akienda koti, lawyer wake anaitwa Danstan Omari anasema walikuwa wana shoot skit. Na hiyo skit tunashangaa mbona tia gas zirushwe. Watu wapoteze macho, wengine hata karibu wapoteze uhai kwa sababu ya zile inaitwa stampede. Na huu kasema una information ambayo ungependa kuambia wa Kenya leo inayohusikana na yale ya nini? Yale ya Eric Omondi. Tuambie. Unajua wa Kenya, mimi ni mtu napenda kuwasaidia sana. Unapotokea pale sijui maandamano ya Eric Omondi, ni kitu ambao unafaa ujichunge sana na uelewe kwa kina mbona anafanya haya mambo. Shanielewa. Kitu cha kwanza, muona kesi ya Jeff bado haijasonga. Ama bado haijamaliziwa. Ile kesi ya Jeff. Bronski ndio huyo kesi yake janini hapo hivyo. Mimi nataka niwaambie Kenya wa kitu moja kuhusu Eric Omondi. Unajua bro, acha nikwambie, heri kusaidiana ama kusaidia. Kwa sababu mimi niko ndani. Unaona? Wewe ni mmoja wao. Ndani wapi hapo? Wewe usijali. Mimi ni mtu bro. Kama ni Illuminati, sema Illuminati. Sijasema nini bro. Sasa wewe ni mmoja. Otherwise, wacha tusiseme, nisiweke mambo ndani. Mimi ni mdhamini. Wewe ni mdhamini. Mimi ni mdhamini. Mimi nadhaminia wa Kenya, ushanielewa. Mimi nadhaminia wa Tanzania, mimi nadhaminia wa Uganda. Ushanielewa. Kitu cha kwanza, Eric Omondi amefanya mgomo karibu, saizi ni migomo karibu 4 na imefeli yote. Ushanielewa. Unajua kwa nini Eric Omondi anafanya migomo? Amefanya mgomo wa kwanza, akafanya mgomo wa pili, akafanya maandamano nyingine pale hivi, yamefeli yote. Sijui mbona wa Kenya wajiuliza, huyu sio president, huyu si nani? Hayuko kwa bunge, hayuko kwa nini? Mbona Eric Omondi bado anafuatilia ile jambo? Shanielewa. Naam. Na mimi nataka kuambia Wakenya kitu kinagaubaga leo hii ama jioni ya hii ya leo, Eric Omondi ametumwa. Ushanielewa? Kuna mambo ambayo Wakenya kwanza wanafaa wafahamu sana. Ushanielewa? Kitu cha kwanza ni kwamba Eric Omondi ametumwa. Mimi ni kitu nataka kwanza mweke kwanza hilo, nataka mliweke vizuri, mnielewe vizuri na mnisikize vizuri. Eric Omondi ametumwa. Ushanielewa? Mimi najua Eric Omondi ametumwa na mimi mwenyewe nimehusika. Ushanielewa? Naam. Kuhusika kujua, si kuhusika kwa jambo lingine. Mimi mwenyewe najua. Eric Omondi ametumwa na Eric Omondi ameitishwa watu. Ushanielewa? Kidogo, kuna mtazamaji pale ya kuelewi. Unasema kwanza ulianza kutuambia wewe ni mmoja. Wewe ni msanii kutoka Uganda. Relationship yako na kina Chameleon, waimbaji wa Uganda tunajua ya kifamilia, sindio? Umekuwa hapa kusaidia ila ufukua wa DJ Fatson na Jeff Mwadhi, sindio? Na saa hizi uko hapa unatuambia kuhusu hiki kisa cha Eric Omondi kuenda town kuanzisha maandamano ambayo bado hayajafaulu, kwa sababu mimi najua kina cha haya maandamano. Ushanielewa? Naam. Yeah, amefanya nataka utueleze, umesema wewe ni mmoja wa timu ya Eric Omondi ya giza ya huko nyuma, si ndio? Sijasema hilo bro. Sijasema hivyo. Mimi nimesema mimi ni mmoja wa wadhamini. Ushanielewa? Just get my point. Mimi ni mdhamini na mambo ambayo mimi nasema hapa hivi ni mambo nayajua, ni mambo niko na details zake. Na kuna mambo ambayo kwanza nitakuja kusema tu hapa hivi, mambo ambayo yanaonyesha ukweli mtupu. Ushanielewa? Wewe weka kwa nini mimi nipo. Ushanielewa? Mimi niko huko. Unafahamu? Mimi niko huko, nafahamu kila kitu. Eric Omondi ukitumwa tulikuwa na nyinyi na wengine wao kwa hapo hivyo, kina nani hapo hivyo, mnajifanya wasenzi hapo hivyo, mnajifanya siji wa Kenya nini? Ndio maana mauaji yamekuwa mengi hapa Kenya. Mimi nataka niseme kitu moja hapa Mkenya, mnielewe kitu moja. Eric Omondi ametumwa damu. Ushanielewa? Ametumwa damu. Na kwa sasa wacha nikwambie, kwanza kitu ya kwanza mnafaa kwanza mjue, kwanza kuna maandamano mara ngapi? Mara mbili. Kuna maandamano yamekuwa kifanyika hapa Kenya, kuna ya Raila Odinga. Ya huyu nani? Ni alikuwa prime minister.
haya yanafanyika hapa Kenya. Sahau kuhusu maandamano. Ushanielewa? Hayo ni ya kisiasa. Mm-hmm. Kuna maandamano mengine ni yanaifanya. Mwenye gari anataka utoke. Hebu subiri kidogo. Tunaondoka saizi. Naam. Kuna maandamano mengine ilikomuni anayafanya. Na ilikomuni imeitisha damu mingi sana. Mm-hmm. Na mpaka sasa amefanya maandamano mangapi? Amefanya maandamano manne na ilikomuni hajafaulu hata moja hivi. Maana hakuna mtu ambaye amekufa, hakuna mtu ametoa adabu. So ilikomuni bado amefail. Na bado ilikomuni mimi naambia ilikomuni atarudi bado pale hivi, atarudi bado barabarani na soko huko hivyo. Haya mambo ya tamausha. Unasema Irikomondi ametumwa damu. Bro, na kitumwa mlikuwa pale mlisikia. Mimi nakwambia kwanza Irikomondi mshenzi huyu. Mm-hmm. Irikomondi mimi nakwambia. Ningependa utueleze. Mm-hmm. Kuna maandamano mara mbili. Kuna maandamano mara mbili. Ya kwanza ni gani, ya pili ni gani? Kuna haya maandamano ya Raila Odinga. Mm-hmm. Ambayo wanafanya na kina nani wenzao huko kina opposition, I don't know. Ushanielewa? Naam. Kuna maandamano mengine, mimi naongelea maandamano ya Rikomondi hapa hivi. Mm-hmm. Rikomondi amefanya maandamano saizi na maandamano hayo yamefeli na hakuna mtu anajua kina ya maandamano. Sijui Mkenya moja Bob nataka kitu moja watu. Driver anasumbua. Nasumbua sana mwanangu. Hebu subiri kwanza. Ama aende utatarudi. Kwanza. Subiri. Wote hebu njoo hapa hivi. Hebu boda kama moja. Sawa. Weka ndani hiyo. Ushanielewa? Mimi nasema kitu ya kwanza. Irikomondi mimi nimekuja hapa kusema ukweli ulipo, ndio Mkenya ambao atajitokeza kwa maandamano yako. Mm-hmm. Ujue ukweli hautetei wa Kenya, mwanangu. Mm-hmm. Hautetei wa Kenya na hautetei haki za wa Kenya. Sijiunga ishuke. Kuna haya mambo walikuwa wamepeleka sijui certificate, sijui na za nini wale wameapply nini CV pale hivi. Hamna CV hapo bro. Mm-hmm. Tunakuelewa wewe. Mm-hmm. Irikomondi ameitishwa damu na ni mwanamke mmoja kwa hii Kenya saizi. Ni mwanamke mmoja kwa hii Kenya ambaye amesababisha haya mambo, Irikomondi asifanye kazi. Mwanamke? Yeah. Verasidika mwana? Hamna, si Verasidika. Mm. Ni mwanamke mmoja. Hamna, ni mwanamke mmoja amefanya hii Kenya. Mm-hmm. Irikomondi usifaulu na kitu ambayo unachokifanya. Irikomondi mimi nitakuanika na nitaendelea kuanika wewe. Mm-hmm. Shenge. Irikomondi mwanamke ambaye amefanya Irikomondi asifaulu kwa mambo yake ni huyu nani bibie nani Ruto. Rachel. Kumaanisha Rachel ndiye ameshikilia Irikomondi. Maombi ya Rachel ndiye inafanya Irikomondi wewe usifaulu kwa mambo wanayofanya. Na mimi nita kuanika Irikomondi usiri. Hivi Irikomondi anatumwa na Illuminati. Mm-hmm. Na Rachel naye anabaki kuombea nchi. Ili ndio umefanya maandamano ya Irikomondi yanafeli. Mwanangu maandamano ya Irikomondi imefeli, amefeli maandamano ya kwanza, mm-hmm. maandamano ya pili, mm-hmm. maandamano ya tatu na maandamano ya nne. Na hii ni nyingine ilikuwa inakuja, hii Friday alikuwa amepanga maandamano mengine, hii Friday inakuja. Mm-hmm. Na Irikomondi mimi niko huku Kenya na nataka wa Kenya waangalie kitu ambacho mambo ambayo yanaendelea. Mm-hmm. Irikomondi ni mpaka lini umeanza kwenda street? Hmm. Kupigania wa Kenya. Mimi nataka wa Kenya kwanza muangalie haya mambo kwa kina. Hmm. Irikomondi nitangulini akapigania wa Kenya akiwa peke yake. Hmm. Ushanielewa? Kariera ya Irikomondi ishaanguka. Irikomondi ameitishwa damu ili aendelee ku maintain wapi? Pale kwa industry. You're not the president, my friend. Mimi nasikia Rachel Ruto. Rachel Ruto ndiye amefanya Irikomondi kwanza asifaulu kwa mambo anayofanya. Mwanamke mmoja. Maombi ya mwanamke. Na watu wa Illuminati wanajua hivyo. Hmm. Tunajua watu wanajua hivyo na mimi niko ndani, mimi siogopi kusema. Ushanielewa? Irikomondi tunakuona. Ushanielewa mwanangu? Mimi hatuwezi kuwa tunapigania maisha ya Kenya, lakini pale Irikomondi huko hivyo watu wafe, lakini wafaulu. Hata wewe uko kwa kingdom? Hapana, sijasema niko kwa kingdom. Mimi ni mtetezi wa watu. Ushanielewa? Unajua mwanangu kuna unafanya anachanganyikiwa. Mwanangu acha nikwambie. Mhm. Wale watu ambao wako Illuminati. Mhm. Kuna watu mara mbili tofauti. Mm-hmm. Kuna watu wanapigania haki za wale wengine, mm-hmm. na kuna watu ambao wanapigania nini? Wana wakunyanyasa wale wengine. Mm-hmm. Irikomondi ni mmoja wale wakunyanyasa wale wengine. Mm-hmm. Ushanielewa? Mm-hmm. Kuna wale wakusaidia wale wengine. You know Illuminati is just watu ambao ni antichrist. Mm-hmm. Ushanielewa? Ni watu ambao waamini Yesu ama nini ama nini. Mm-hmm. Director anasema tusonge kidogo. Mhm. Mm-hmm. Ushanielewa? Naam, ndio mambo yako hapa hivi, mambo kwa kina. Au ndio mambo tu watu wanafaa kuelewa. Mm-hmm. Mambo ambao kwanza wa Kenya wanafaa waelewe kwa kina kabisa. Mhm. Ushanielewa? Hivi yafaa wa Kenya wapongeze sana wa Rachel Ruto. Ili yule mtu ambaye anajitokeza pale hivi anaenda mgomo ya Irikomondi, ukija kupatwa na msiba pale usije laumu mtu yoyote. Naam. Asante sana kwa ujumbe wako. Yeah. Wa Kenya mmesikia hayo, hata mimi bado nabaki kushangaa. Na mbona niongezee? Hebu niongezee. Mm-hmm. I don't know kama wa Kenya wamejiuliza mbona kesi ya nani ya huyu mama Jeff bado inazidi kudidimia. Mm-hmm. Haipatikani. Na mimi nataka I want to challenge. Mhm.
anataka kuchallenge hawa DCIs, na anataka kuchallenge wa Kenya hall, na anataka kuchallenge bado wale watu wanafanya kesi ya nani, wale watu walikuwa wanachunguza mambo ya brown skin. Hamna ukweli wote unatolewa. Mimi nawaambia ukweli. Nawaambia mna ukweli ambao utatolewa pale hivi kwa sababu kuna watu ambao wamejihusisha kwa mambo ambayo hayawezi yakakamilika mwanangu. Kweli. DJ Fatso wewe si uko Illuminati wewe pia. Mimi nitakuja kuwasema nyinyi wote huku. Ushanielewa? Hii Kenya haitulii. Mimi nitakuja kuwasema nyinyi wote wenye mkoko hivyo. Hamtazidi kukandamiza wa Kenya mimi nikiwa huku hivi. Kina Edi Gobare, find me. Nitafuteni mimi. BNN. Yeah. Yeye ndiye amesaidia sana ule ujumbe wake, ile video ya DJ Brownskin. Mwanangu acha nikuambie. Kuna watu huku hivi wamevalia ngozi ya kondoo. Usiniambie mimi mambo na kusaidia. Mimi nawajua sana, mimi nawafahamu sana. Nawafahamu sana kwa ukaribu. Naam. Kina Odigo Bare nawafahamu sana. Mimi nitakuja kusema mambo ambayo mnayafanya huku Kenya, nyinyi kina Urikomoni nakuja kusema mambo ambayo mnayafanya hapa hivi. Nitakuja. Unaweza verify. Yeah, nita verify kila kitu. Mimi niko na detail kila kitu hapa hivi. Naam. Yeah. Sasa tuende. Mimi naumwa, unajua mimi naumwa sana. Naumwa sana ikiwa Mkenya wa chini anaumia. Mtu kama Mama Jeff mimi naumia sana hajapata haki yake. Kwele. Jeff hajapata haki yake. Bado unaelewa? Lakini bado mambo ambayo yanazidi kuchimbika hivi ni kwamba watu ambao washaanza kuabudu shetani. Ushanielewa? Na mimi nitakuja kuwatoa wote hapa hivi. Naam. Nitakuja kuwatoa mimi. Asante. Mimi naomba Mama Rachel Ruto uzidi kufanya hiyo kazi, maana mimi nguvu zako zinaonekana huko hivyo. Mnaziona. Ni kama nguvu zake tunaziona bro. Tunaziona. Haya mambo yanastaajabisha sana. Yeah. Eric Omondi. Mimi naambia Mkenya ambao atajitokeza pale hivi kwenda kuandamana pale hivi sijui nini anapigania nini, jichunge sana. Jichunge sana pale hivi. Maana kwanza hii miezi ambayo tuko saa hizi ndio damu zinahitajika mwanangu. Sasa hivi. Yeah. Yangu haiko kwa hicho kitabu nikitumai. Mwanangu itabidi watu wajichunge. Mm-hmm. Watu wajichunge sana. Mm-hmm. Na mimi niko hapa kusaidia wa Kenya. Mm-hmm. Na kusaidia Kenya kwa jumla. Mm-hmm. Haswa wale wa Kenya wa chini. Mjichunge sana. Mimi hapa hivi nikasema nani brown skin. Nani DJ Fatso. Mm-hmm. Alitoa hela na bucket. Ushaiona wapi hela na bucket wewe? Hela na bucket. Mtu anachanga hela na bucket. Baada hapo hivyo ndio unapata kesi nayo inatokea ingine. Kumbe yule mwanamke aliuliwa. Alikuwa amechukuliwa video pale ya kifa. Mtanichunga nyinyi. Mimi naomba niondoke mimi bob. Naam, hata ningependa uondoke, manake katika hii field ya journalism tunasema mtu akiwa na ujumbe wake ambao bado sisi hatujapata kusanifisha, tunasema nini? Tusikize wote na tutue makini. Manake yale ambayo aliyosema ni kwamba kuna kikundi ambacho kinaandamana, kinaitwa kikundi cha Eric Omondi, ambacho kinatumwa, kulingana na yeye anasema kimetumwa na wana Illuminati. Unajua Illuminati ni secret society. Hayo ni kulingana na yeye. Na anasema yale kile kitu ambacho kimefanya yasiweze ama maandamano yake ya feli Eric Omondi mara kadha wa kadha ni ya kwamba zile nini? Yale maombi ya Bi Rachel Ruto, mama wa taifa, mke wake rais, ndiyo ambayo anafanya nini? Ile mipango ya Eric Omondi isiweze kutimia. Na pia ukianalyze ndio unaona, mimi mwenyewe nikianalyze hapa katika Bob Shakula Show, tunaona kama Eric Omondi yenyewe ameenda kutetea nini maisha ya watu. Mbona baadaye lawyer wake akuje kusema alikuwa na shoot skit pale town? Haya mambo tunafanya nini? Tunasema tubaki tukitafakari. Asanteni sana kubakia hapa katika Bob Shakula Show. Mengi tutamtafuta yule msanii wa Uganda ambaye amekasirika sana na amekuwa hapa na sisi. Kama hujatizama video zetu, tizama, na kama wewe ni mgeni hapa pia waweza kusubscribe. Asanteni sana, Mungu awabariki.